kila saa tuneka store. Tukishaweka store, wanakuja na njia mbo, wanakuja ni kama wanakuja kutusaidia. Lakini hakuna chenye wanatusaidia nayo. Kwa sasa tumeamua kwa sababu umetulenda jobless. Wanaenda kutusaidia. Umechoka na hii serikali. Umechoka sasa. Umechoka. Hamtaki kusikia hata kidogo kwa hili. Nasikia nini? Nasikia nini kama kusikia? Sio kama ya kusikia tu tumezoea kutoka ground nini. Nasikia mapato yanakuja. Kwa hiyo milioni ilikuja hapa tu. Wanasema tu hivyo hapa. Sema. Bora wao milioni. Miti imekuja nini nini hapo. Hai unauza ng'ombe nyumbani. Ukuje waende ukuje kutoa hapo kutenda. Hapana. Naambiwa bado kuna ilichomeka last year tena mkadanganya. Sita tarehe 11. Inalikuwa ni mwezi mwaka mmoja na mwezi mmoja. Imetomeka leo. Mimi nilienda mwaka mzima nyumba nimerudi. Miezi 3. Tena ndio yanakuja. Anakuja kudanganya kitu hapa. Dalala mabati, dalala kiasi. Dalala mabati. Na inaenda. Alileta nini? Alileta. Ndio anachangia. Walipo hivi la sema aende aona wanachangia hicho kwa hivi anakuja kuchukana na mambo kwanza aende aende now sisi tutaki sana Mungu ataleta eh
Lakini hakuna chenye wanatusaidia nayo. Kwa sasa tumeamua kwa sababu umetulenda jobless.